Toka KTN News Nairobi. Na mtazamaji, tukiachana hayo maandamano ya amani yalishuhudiwa katika mji wa Malindi leo, ambapo viongozi wa kidini, mashirika ya kutetea haki za binadamu pamoja na wanaharakati ambao wanapinga matumizi ya dawa za kulevya waliungana kwa pamoja wakipaza kilio chao kwa madhara ya matumizi ya muguka katika kaunti za pwani. Makundi hayo yameunga mkono magavana wa pwani ambao wanapinga matumizi ya muguka katika eneo hilo. Leo tuko hapa kwa ajili ya maandamano hapa mjini Malindi kupiga vita muguka ambao ni mmea umeathiri sana vijana wetu. Leo tuko hapa kwa ajili ya jambo hili. Tungeomba rais atusikize kilio chetu hiki, watu wa Malindi na Kilifi County kwa jumla na pwani vile vile, kwa sababu tumeona hasara ya muguka. Na yeye ndiye kiongozi wetu wa nchi ambaye yeye anatuongoza vizuri. Yeye ni kiongozi ambaye ni anaogopa Mungu. Wakati aliingia ikulu alisafisha ikulu kwamba hataki baa, hataki ulevi katika ikulu. Na sisi watu wa Kilifi County tumesema hatutaki ulevi katika miji yetu. Hatutaki muguka. Kwa sababu muguka tumeona ile hasara vijana wetu namna walivyoharibika. Vijana wadogo wanaendelea kuharibika. Kila siku vijana wanakosa akili, wanakuwa wenda wazimu. Na ukasema wewe ni mcha Mungu, iwaje leo unageuka wanakilifi na wanapwani? Mbona unasema muguka ni halali? Muguka sio halali. Na kama unasema muguka ni halali, isaf kule state house. Sisi kama watu wa Kilifi hatutaki muguka. Mchana mzima, usiku mzima, asubuhi akiinuka hajalala vizuri, anataka tena kula muguka. Anatemgeani ya kufanya kazi mkijana huyo. Anapopata 20 badala ya kufikiria tumbo lake, anafikiria kwenda kwa muguka. Hivi kesho niulize, hawa kina magavana ni wazee wakienda nyumbani? Watarajia nani awe kiongozi wa kesho? Familia marehemu Agnes Wanjiru anayedaiwa kuuawa na mwanajeshi wa Uingereza mwaka 2012 ina